Leo acha niwape akili kwanza. Kitu cha kwanza, ukitaka kujua kama mwanamke anakupenda, mnyime chakula, usimpe hela ya sabuni, usinunue mkaa. Ukirudi akakupokea, huyo mwanamke anakupenda. Na usidanganye ukaenda kununua chipsi nini, uongo. Mapenzi sio mchezo, lazima hilo ulijue kwanza. Akikwambia twende bichi, achana naye huyo kabisa, achana naye, mimi nakushauri. Akikwambia leo tukale hotelini, mtimue huyo, amekuja kukuchuna. Kama ulikuja elewa wewe, kila siku unampeleka bichi mkeo, unampeleka sijui mahotelini makubwa, siku ukifulia hauna mke. Mwanamke mkweli ni yule ambaye anaweza kuvumilia kwa shida na raha. Haijalishi melala njaa wala umeshinda njaa. Ukitaka kuamini ukweli, hata kama una hela mfukoni, mwanamke mwambie, mama leo tumekosa. Mlale hata kwa siku moja tu. Kesho majibu utayapata na naamini utanipenda. Usisahau kusubscribe, cheka na Mnyambo TZ.